tena katika kipindi kizuri cha Amsha Afya. Na nimekuletea kipindi hiki ni mtangazaji wako John Marembo kutoka hapa Riverside jijini Dar es Salaam. Siku ya leo nimeweza kumtembelea mwanamke mjasiriamali ambaye yeye anajihusisha na utengenezaji wa juisi za matunda. Tutaweza kujitambulisha, anaitwa nani? Karibu sana. Mimi naitwa Lilian C. John, ni mwanamke mjasiriamali. Ninaimiliki kampuni inaitwa Laughter Company inayojihusisha na kutengeneza juisi fresh za matunda halisi bila kuongeza preservative. Unazoweza kutumia kwenye harusi, send off kitchen party, bila kusahau bridal shower, birthday party, tukio lolote ambalo unahitaji fresh juice. Nadhani nafahamu wewe ni mdau wa afya katika sekta hii ya utengenezaji wa juice. Unaweza kuzungumziaje swala zima la juice za matunda na afya? Labda nikirudi nyuma kwenye sababu iliyonifanya mimi nianze kutengeneza juice. Kwa kawaida mimi na familia yangu hatutumii soda. Na nimejaribu kustadi kwenye familia nyingi pia wanajaribu kuepuka hilo. Tatizo ni kwamba hawana muda. Ndicho kilichonifanya mimi nikafika mahali nikapenda kuanzisha hii biashara ya juice. Na juice kama juice yenyewe au kama matunda ni chakula kwetu. Kwa hiyo unaweza ukaitumia juice kama mbadala wako wa chakula, ikawa kama chakula cha kushimisha lakini ikawa kama tiba kwa upande mwingine. Kwa sababu kuna content za juice ukitumia kwa muda mrefu, kwa sababu tu ni chakula, lakini kuna vitu vinakuwa vinatibu na kukupa hali nzuri. Kumekuwa kuna watengenezaji wengi wa hizi juice za matunda. Ni ipi iliyo tofauti yako kati ya wewe na wadau wengine ambao wanatengeneza hizi juice za matunda? Labda niseme tofauti mbili ambazo naweza nikazisema. Kwanza ni quality juisi ambayo mimi natengeneza. Na naitengeneza kwa convenience ya mtumiaji. Kwamba kwa vile hana muda wa kutengeneza juisi, lakini ana uwezo wa kupata juisi kutoka kwangu ambayo ina quality ya kama ile juisi anatengeneza. Kwani kwa vitu viwili, matunda mimi ninayotumia ni quality. Sio yale ambayo unaenda sokoni unaambiwa kwamba haya ndio matunda ya juisi ambayo ukifanya mchezo unaweza kupata kwamba juisi inakuwa ni chache. Kwa hiyo ile quality ya matunda na quality ya product inayotoka, lakini at the convenience ya mteja wangu. Sasa, kwa hiyo katika utengenezaji wako inaonekana kwamba unazingatia sana swala zima la afya ya mlaji. Kuna hili swala la matumizi ya sukari nyingi. Hili unalizungumziaje katika utengenezaji wa juisi zako? Je, unalizingatia hili swala la sukari? Nalizingatia kwa namna moja au mbili, kwamba huwa na usemi mmoja anasema kwamba utamu wa juisi sio wingi wa sukari, ila ni ile combination ya matunda. Kwa hiyo mimi ni kweli mpaka sasa bado natumia sukari, lakini ni ile sukari ambayo kiasi kidogo kwa sababu nimeongeza maji. Lakini kama kuna option ya mteja kutokutaka sukari, sitaweka sukari kwa sababu kweli kwamba sukari sio nzuri. Na pia ni mpango wangu baada ya kupata blender yenye teknolojia nzuri niache kutumia sukari kompleti, sababu matunda ya sukari ni vitu shinzi. Asante sana. Huo unatengeneza juisi za aina tofauti tofauti kulingana na wateja vile ambao wanahitaji. Na umekuwa ukitengeneza za matunda ya aina tofauti tofauti. Sasa unaweza ukatuambia ni juisi gani ambayo unampendekezea mtazamaji aweze kutumia zaidi na ina faida gani katika mwili wake? Mimi ningeweza kupendekeza juisi ya beetroot. Ukisoma beetroot kama beetroot jinsi ilivyo na faida nyingi sana kwenye mwili. Kikubwa sana huwa inatengeneza seli na kiafya ya mwili. Kwa mtu akiwa anaitumia mara nyingi sana, kwanza hata yeye muonekano wake anaweza kuwa nyingi. Yaani afu ana damu pia hata kwa matatizo. Ngozi itakuwa nzuri. Completely, yani ile inakupa afya kutoka juu mpaka chini. Ingawa sio juisi inayopendwa pia kwa sababu ladha yake sio nzuri. Ila kwa Laughter juices sisi huwa tunachanganya na passion ili changamke kwa sababu ile imepoa. Umesha kula kiasi? Yeah. Umesha kula kiasi. Sasa ladha yake iko vipi? Kiasi kiasi. Kwa hiyo ukichanganya na passion juice na changamka, kwa hiyo mteja anaipata ikiwa na ladha nzuri. Kwa hiyo virutubisho vyote vinakuwa viko sawa kwa kuchanganya na baadhi ya matunda mengine. Yes. Nile kusudio husika linakuwa linafikia ule mhusika. Yeah, ni kweli.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia ni jinsi gani ambayo na dalili ameweza kutupendekezea kuweza kuitumia ambayo ni nzuri kwa afya zetu. Dadalili, una neno gani la mwisho wa kuweza kuambia kwa wapenzi watazamaji? Labda kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba unajua zamani tulikuwa tunaweza kutumia juisi nyumbani tu. Kumbusha tumia nyumbani basi. Lakini kwa siku hizi kwa teknolojia sivyo kuwa. Huko tunatumia juisi. Kutumia usi, huko kwenye sendofu, huko kwenye chochote. Ukiwa na kusanyiko ni kubwa, sababu utengenezaji wa juisi kwa kiti. Lakini ukitumia labda ukapigia tu kwamba unatumia juisi labda lita 20 unapata. Kwa unaweza kutumia juisi sehemu yoyote kama ni ofisini, ni sehemu yoyote unaweza kutumia juisi. Na napendekeza kwamba tuelewe tutumie juisi ambazo ni fresh. Juisi ambazo ni za viwandani nyingi zinakuwa na preservative. Ukisha kunywa juisi ile preservative inafanya nini kwenye mwili? Maana yake itakuwa na preserve mwili wako. Kwa nini preserve mwili wako? Kwa tunaweza kupata juisi ambayo iko fresh. Kwa hiyo mtu hame kutoka kwenye juisi za viwandani kwenda fresh kwa sababu pia zinapatikana. Katika juisi ambazo mimi natengeneza, mmoja wako natengeneza juisi ya parachichi pamoja na embe na passion. Ni variety ambayo inapendwa sana. Kama tunavyofahamu habari ya parachichi, ina faida nyingi sana mwilini. Na ina faida nyingi sana mwilini ukipata hata yenyewe tu kabla ya kutengeneza kwa juisi. Kwa hiyo ukitumia juisi yake maana yake pia unapata faida zote za parachichi kwa mwili. Asante sana dadalili. Mpenzi mtazamaji, umeweza kujionea mwenyewe na kusikiliza ni kwa namna gani juisi ya matunda ina faida nyingi katika mwili wa binadamu. Mpenzi mtazamaji, kwa elimu zaidi kuhusiana na juisi za matunda, usiache kutufuatilia katika app yetu ambayo inaitwa Amsha Afya Juice App. Hapo utaweza kuona aina mbalimbali za matunda na aina mbalimbali za juisi za matunda, jinsi ya kuweza kuzitengeneza, ni namna gani ya kuweza kuzitumia na ni magonjwa gani ambayo yanaweza kutibiwa kwa kutumia hizo juisi za matunda. Usiache ku subscribe, ku like na comment. Karibu sana.